Ni nani atawasaidia watoto mayatima kule kwa kambi za wakimbizi, wajane na wale hawajiwezi, isipokuwa mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, twaweza kusaidia. Mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, twaweza kusaidia. Galaxy Foundation, together one nation. Mimi na wewe, twaweza kusaidia. Galaxy Foundation, together one nation. Mimi na wewe, twaweza kusaidia. Thank you.
Thank you.
masia nyuma ya kitu tena tufanye mbio mbovu nyuma ya kitu. Mpite hapa ni. Hakuna kwenye watawaweza. Wende! Wende tabuacha! Thank you.
Ne
Yeah!
Osman. Gracias.
Ah,
Panakosa, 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 panakosa. Okay.
Bato wacha ya mpiri. Vamos! Vamos!
Oh!